Kagoa, Yakigwa, Mkoa Tabora, Wandemi, Wanajaradi, Longi Kolokwe, Wanawasha, Ilehoshelen, Alessana, Yabuganga, Wansalaba, Ndemi, Wanajaradi, Ogunwa Mayaya, Agikalaga Kigwa, Kigwa Yakagua, Ndemi, Wanajaradi, Ogunwa Mayaya, Agikalaga Kigwa, Kigwa yakakuwa aliangaika sana ondemi wanajerani ifamili hanzima igenera kusata aliangaika sana ondemi wanajerani ifamili hanzima igenera kusata ondemi na mwaka sata mpaka ulewa agachupilila kuguganga bonsaraba ondemi na Sata, Pagaulewa, Agajopilira, Kubuganga Wansarawa, Mwanyeshi Ramadhani Doto, Hukwa Gajopilira, Mwanyeshi Ramadhani Doto, Hukwa Gajopilira, Aho Pelo Ndemi, Uja Gusomela Buganga, Mwanyeshi Ramadhani Doto, Hukwa Gajusomela, Aho Pelo Ndemi, Uja Gujusomela Buganga, Mwanyeshi Ramadhani Doto, Hukwa Gajusomela. 2019 alite masomo ihale la gulavanu kuganga bonsaraba 2019 alite masomo ihale la gulavanu kuganga bonsaraba tucheze sindimba he tucheze sindimba tucheze sindimba ya kuganga bonsaraba tucheze sindimba he tucheze sindimba Cheze sindimba, ya buganga bonsalaba Karibuni watu wote, imwasari mwana jeradi Imwandemi mwana jeradi Watu wote karibuni jamani Hakuiza kusomela buganga bonsalaba Watu wote karibuni jamani Buganga bonsalaba Tucheze sindimba, ya buganga bonsalaba Tucheze sindimba, ya buganga Hey, nonge shano mwalimu kiongozi wa dawa ya Modesta Tanzania Anaitwa Nyeshi Ramadhani Doto Bila kumsahau mama wa ikuru ya Modesta Anaitwa Pili Shija Na msafara mzima wa mwalimu kiongozi Tulipchaha Karibuni kwenye sherehe ya buganga bonsalaba Mwandemi mwana jeradi Habuganga bonsalaba Karibuni kwenye shere Habuganga bonsalaba Mwandemi mwana jeradi Habuganga bonsalaba Watu wote karibuni Habuganga bonsalaba Mwandemi mwana jeradi Habuganga bonsalaba Watu wote karibuni Habuganga bonsalaba Mwandemi mwana jeradi Habuganga bonsalaba Nabagishe na banafunzi abo balesomera buganga Nabagishe na banafunzi abo balesomera buganga Hamisi Richard waiga weko ya mwitekera Lucas Muhammad waiga luna ya isonefu Mwanyeshi Ramadhani Doto kwa gajupila Mwanyeshi Ramadhani Doto kwa gajupila Aho pilu ndimi uja kusomela buganga Mwanyeshi Ramadhani Doto hukwa gajusomela Aho pilu ndemi uja kujusomela uganga Mwanyeshi Ramadhani Doto hukwa gajusomela 2019 aliti masomo Kiali lagulabano kuganga bonsalaba 2019 aliti masomo Tucheze sindimba, tucheze sindimba, ya buganga bonsalaba. Tucheze sindimba, tucheze sindimba, tucheze sindimba, ya buganga bonsalaba. Karibuni, watu wote, Mwandemi, mwana jeradi. Karibuni, watu wote.
yeshage hoi long songo na my game na girita kona wapi papa mobimba mutoto ya Kongo mutu ya pori mwizo kwa Ramadhani Modesta kila siku ni sherehe mambo moto moto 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 Mwalimu kiongozi wa dawa ya Modesta Tanzania Yesu Ramadhani Doto Ikuru inameremeta na moto tumewasha Yandone lo shinge Mnankenga ya hawulaya Tulaga kaji gete Kikolulu Modesta kila siku ni sherehe mambo moto moto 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 Bebe Masesa wanamshadawa msimamizi wa getini 2023 nagogesha sana ikuru ya Modesta bagesha ke hoya gagongwana tokwisanga to atisa yeah Modesta kila siku ni sherehe mambo moto moto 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 wa Modesta mambo ni moto moto bagoyomba bagonoga dolebe Sogado, hey, babe, uchawi kwetu mwiko. Leo gedolo ni omba shibi. Nogula na gari entondo. Eh, wapi producer Amosi, mwana Makaya. Ndani ya A Record. Aha studio ya waheshimiwa. Na waheshimiwa haise. Waheshimiwa haise. Avan salama. Kololo yeah. Wapi mkari wa voko Mwitanage masonda Dule pamoja Wapi masonda Osho yeah. Yeah. Saluti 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 pamoja sana Tulaga Lelo na le kigwa Kigwa Ya kagua Tabora Nonge shanoni na ondemi Omwa na ndemi Agoge shamayo hema hema chene kogete Mwana joradi Abukanga gete bon salawa Shale henhale sana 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 Nova gesha Chegete na wagi kolo wa mchalo Nova na mhala wa mchalo Mohema hema chene kogete waze Hema hema ka Nova gesho na wana wa mwandemi Ale hongwashi Yeah Noda loshi No nangi Alo ulogo Dule pamoja Bebe ema wana mariko Nolo swaga walogi Talaga Gekono Manake gwalelo lukelesha hangeni zaga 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 Habuganga wansalaba he wandemi wandemi He habuganga wansalaba aye Nonge shano lazaro mwanansari Wamirambo itobo mfumuge tobo ganga wansalaba Timu wavumbi nione, bama kundi waone Timu wavumbi wewe, bama kundi waone vumbi Timu wavumbi ye, timu wa timu wa Timu wavumbi ye, timu wa timu wa Tulaga, ya Lelo ni zaga Wapi ema, boda boda ndani ya kagua Ya kigwa, ema boda boda Tuko pamoja sana Washa bote yeah. Hai Haiele, haiele mama, haiele
Hayele, hayele mama, hayele. Hayele, hayele mama, hayele. Hayele, hayele mama. Chill shop. Gake, on demi. Ostari, on wana jaladi. Fumugete, obuganga, one salawa. Piesemle, kalibishiwa. One demi. Puli hoget, obuganga, one salawa. Nakatito. Kamonye shigala halolo agagoa. Mle kalibishwa sana. Lava someji kuita kusomela. Temle kalibishwa sana. Babalo hende mahona. Mnitula fumugete waganga won salaba. Nagogesha sana male maino. Yatura. Yeah. Amsha. Shanong home avalogi, home avalogi, Ukongumukongwana lusona, Alehwa habiti manyanga, Yamkoa wambea, Haitotomia, Fumugete waganga wansalwa, Kikolo, Nagogesha sanamze. Ehe, Ohenge yuka, Lokelesha, Wana Davidi, Yeah. Alela kula sanu na malamuno ya banu. Noko fundisha le fundisha. Ele hoshule ya buganga bonsalaba. Ahakagua. Ya kigwa mkoa wa Tabora. Yeah. Chegete ule kalibishwa. Alafu lolo na goele. Aba majungu. Abo. Ule kana na bo. Hey. Yeah. Angufiri masoni. Buganga gete bonsalaba. Angoba hongo ji Awai hawa hongo ji Na hongo lelwa nyota Bebe Buganga bon saraba Buganga butibo mazambi Buganga bon mawelelo Kiko Ehe Tulaga Mohema hema Chegete na basomba wa mchalo Na bene na mge shaka kete Chulaga Timua vumbi Timua, timua vumbi Nabone vumbi Mwaweja sana Badogo bane vana kagoa Yamkoa wa Tabora Hakigwa Mwaweja sana Mungu awabariki Pamoja na kamanda Modesta Ikuru ni moja Ni kwa nyeshi Ramadhani Doto Peke yake Asante.